Prismatic. What's up Tanzania? Assalamu alaikum wewe mtazamaji na mfuatiliaji wa Maila Online TV. Assalamu alaikum wewe ambao tayari umekwisha subscribe na umekwisha kuwa kwanza kupata video hii. Lakini pia assalamu alaikum wewe ambao bado hujasubscribe. Lakini pia assalamu alaikum kila Mtanzania ambaye yuko karibu na channel hii ya Maila Online TV. Channel yako ya kijanja kabisa yenye kuletea burudani, michezo na matukio mbali kutoka pande zote za dunia. Hii ni Maila Online TV. Na hiki ni kipindi maalum kabisa cha ufundi. Hii ni office machine maintenance. Na sasa ni wakati wa chumba cha mafundi. Mimi ni Maila George. Karibu tuwe sote. Leo hii katika chumba cha mafundi, mtazamaji na mfuatiliaji wa Maila Online TV, na kuletea hii hapa Dell desktop. Hii ni Dell Optiplex 380. Issue kubwa na tatizo kubwa la hii Dell ni issue za paneli ya RAM. Bodi inashindwa kutambua uwepo wa RAM. Motherboard inashindwa kutambua uwepo wa RAM. Muda wote inakuwa ina blink na kualert kuwa hakuna RAM, ili hali ya kuwa RAM zipo. Issue kubwa ambayo unatakiwa ucheki na tatizo kama hili, kama unakumbana na tatizo kama hili ambao unawasha bodi inawaka rangi ya pinki, manake ni wazi kabisa kwamba hakuna kitu ambacho hakidetect ndani ya motherboard yako. Either power supply ikawa imefeli, lakini pia processor pia inaweza kuwa imefeli, lakini all in all pia unaweza kushangaa ikawa pia ni RAM zikawa zimefeli. Hiyo yote inapelekea kuwa bodi kutotambua ama kutodetect baadhi ya vifaa ambavyo viko humo ambavyo ndio operation system yake. Inawezekana ikawa ni power supply, lakini pia inawezekana ikawa ni processor, lakini pia inaweza ikawa ni RAM. Chumba cha mafundi. Kitu ambacho nimekigundua mimi kwa haraka katika motherboard hii ya Dell ni upande wa panel za RAM. Sasa hapa ninafungua hii motherboard yote kabisa ili kuweza kuichunguza ikiwa iko nje, ili tuone ni kitu gani ambacho kimesababisha taa ya pinki kuwaka, na ni kitu gani ambacho hakidetect ndani ya hii motherboard mpaka kupelekea kuwaka pinki. Twende pamoja. Kama hivyo, unatakiwa uwe na umakini mkubwa unapokuwa unaifungua motherboard ili siweze kuathiri baadhi ya capacitor ama ukaathiri baadhi ya diodes, sababu nguvu zako ndio zinaweza kusababisha kuvunja baadhi ya diodes au capacitor ambazo ziko hapo. Kwa hiyo unatakiwa kutumia akili na kuwa makini zaidi unapokuwa unafungua. Unatakiwa unafungua kitu kimoja. Mwisho wa siku tutakuja kuitoa hii motherboard yetu, tutakuja kuiangalia kwa juu hasa sababu ni nini iliyopelekea mpaka hii motherboard kutokuamka. Tutacheki. Kumbuka mtazamaji na mfuatiliaji wa Maila Online TV, awali kabisa nilikuletea jinsi ya kutengeneza mashine za Canon IR, nilikuletea mashine ya 2520, 2420, lakini pia nilikuletea baadhi ya printers. Leo hii nakuletea desktop Dell
tuicheki na tatizo gani. Hapo nishafanikiwa kuitoa motherboard. Naitoa. Unapokuwa unaitoa, hakikisha kabisa kwamba unaitoa kwa ustaarabu mzuri, kwa ustaarabu safi kabisa, ili iweze kutoka ikiwa hai na irudi ikiwa hai. Kwa lazima utumie kidogo akili na maarifa unapokuwa unaitoa. Tumia pembe zote kuilainisha hii bodi ili iweze kutoka. Wow. Bodi yetu kama hii hapa imekwisha toka. Tunaiweka juu kama hivyo tunavyoicheki, tunaicheki. Tunaangalia sasa kwa karibu kitu gani ambacho kimesababisha. Lakini katika kuangalia vizuri hapa tunagundua kwamba katika panel za RAM kuna kapasita kama 3. Kuna kapasita moja hii hapa ambayo juu imevimba. Unaona kama hiyo ni kapasita ya kwanza, hii ni kapasita ya pili, lakini hii pia ni kapasita ya 3. Kitu ambacho tunakifanya sasa ni kwenda kucheki kapasita ama kupata replacement ya hizo kapasita. Unachotakiwa kuangalia zaidi ni ukubwa wa kapasita ili iweze kuingiliana na kufanya kazi bila kuwa na conflict ya umeme ama microfarad. Unachotakiwa kufanya, unaweza ukawa na bodi yake, unaweza ukawa na bodi nyingine kama hiyo na ukaangalia uzima wa kapasita ambao upo kwenye bodi nyingine ili uweze kureplace. Si lazima sana, unaweza ukawa na mashine, unaweza ukawa na mashine kama hiyo ili uweze kutoa vifaa. Si kila kitu unatakiwa kwenda dukani kununua, unatakiwa uwe na spare ili uweze kufanya kazi yako kwa ufanisi na kwa muda mfupi sana. Sasa hapa tumepata capacitor, tumepata motherboard nyingine ambayo capacitor zake zinaonekana kuwa ziko vizuri. Tutakachokifanya sisi ni kung'oa capacitor na kuweka kwenye bodi ambayo tunahitaji kuwa na capacitor. Sasa tunachotakiwa kukiangalia zaidi ni voltage. Tunachotakiwa kuangalia zaidi sisi ni voltage. Kama hivyo mtazamaji na mfuatiliaji, unaangalia hapo, unaona hapo inakuonyesha ni microfarad 100, lakini iliyopo ni microfarad 1800. Umeona? Na volti 6.3 voltage. Kwa hiyo juu bodi yetu ina microfarad 100. Ina microfarad 1000. Lakini voltage ni 6.3. Lakini capacitor nyingine ina microfarad 1800, lakini voltage ni 6.3. Kubwa ambacho tunakiangalia sisi ni voltage na wala si microfarad. Tunaangalia voltage. Voltage ndio kila kitu kabla ya microfarad. Kwa hiyo tunachokifanya, hii ni Dell. Tunachokifanya, tutatoa capacitor kutoka upande mmoja wa bodi na kupeleka upande wa pili wa bodi ili tuendelee, ili mashine iendelee kufanya kazi. Na tutacheki hapa kama tutakuwa tumefaulu kwa namna moja ama nyingine kubadilisha hizo capacitor. Unaweza ukawa uko nyumbani mtazamaji na mfuatiliaji, kipindi hichi kinakufundisha namna ambavyo unaweza ukatengeneza mfumo wako wa akili kung'amua baadhi ya mambo, ama pia ukatumia njia hii kujiendeleza kiufundi kwa namna moja ama nyingine. Hivi vitu mtazamaji unatakiwa uwe na uelewa, lakini pia uweze pia kukipenda kitu chenyewe. Si lazima sana kwenda shule kwa namna moja ama nyingine, lakini tu nakufahamisha ama nakufundisha namna ambavyo unaweza kutumia aina hii ya ufundi kujiendeleza ukiwa mtaani. Sasa kama hivyo, hizo ni paneli za RAM na hizo ndo capacitor ambazo zina support hizo paneli za RAM. Lakini sasa kama capacitor inakuwa haina uwezo, kama capacitor inakuwa imeblock kama vile imevimba, manake hata hiyo paneli ya RAM inaweza isifanye kazi, sababu tayari capacitor hizo zinashindwa kutoa umeme upande mwingine. Inaingiza umeme upande mmoja lakini inashindwa kutoa upande mwingine. Kwa hivyo kama hivyo unavyokuwa unakata nyaya upande mmoja, upande mwingine na kwa upande mmoja unakuwa na umeme, upande mwingine hauna umeme kwa sababu tayari mawasiliano
umeyakata. Kwa hiyo tunakwenda pamoja, fuatana na mimi mwanzo mpaka mwisho, tucheki mpaka mwisho tuone. Kubwa zaidi tunachotaka ni bodi yetu ni iwake mwanga wa kijani. Kwa maana ikiwaka mwanga wa kijani tutakuwa tumefaulu kwa namna moja ama nyingine, na bodi yetu itakuwa iko tayari kwa ajili ya kufanya kazi. Kumbuka tu usiache kusubscribe, kulike na kucomment. Kufanya hivyo manake kutakupa ruhusa wewe kuwa kwanza kabisa kupata habari hizi na nyingine nyingi ambazo zinakuja kwa wakati na muda huo tunapokuwa tumeipublish habari. Kwa mfano, habari kama hii utaipata ukiwa umesubscribe. Punde tu tunapokuwa tumeiupload kwenye channel kama hii, manake moja kwa moja itakufikia kwenye device yako popote pale unapokuwa, ili mradi tu iwe na uwezo wa internet na YouTube. Kwa tunaangalia namna ambavyo tunatakiwa tuitoe. Ndio sehemu ya capacitor. Mtazamaji, unaona tunatumia tu vitu ambavyo ni vya local. Hatuhitaji kuwa na mashine kubwa. Hatuhitaji kuwa na mashine kubwa sana ama uwezo mkubwa wa vifaa, lakini unapokuwa popote pale ukiwa umebeba gani yako kama hiyo, ukiwa na soldering yako, maana kazi yako itakwenda haraka. Kwa hivyo unatakiwa una akili jinsi ambavyo kuitoa. Toa vizuri. Ni simple sana na ni rahisi sana, na ni kitendo cha haraka sana. Ni muda mfupi sana, cha msingi tu uwe na uwezo wa kutambua ninachokifanya, na mwisho nahitaji kiwe kitu cha aina gani. Tumeshatoa capacitor yetu. Hiyo ni capacitor ambayo ni nzima. Tunachofanya ni kusafisha miguu ili tutakapoenda kuipachika upande mwingine isisumbue kwenye upachikaji. Unaona? Tazamaji, hakuna uchawi wala hakuhitaji kuwa na capital ama mtaji mkubwa sana wa kufanya shughuli kama hizi. Kishatoa capacitor yetu ndio hiyo hapo. Capacitor hiyo umeona ina microfarad 1000, lakini ina volti 3, ina volti 6.3. Kwa maana yake kwa upande wetu sisi hapa itatufaa kabisa kuweka kwenye bodi nyingine. Tutakwenda tutaipachika. Tutaipachika. Tunatakiwa kuangalia pia ni njia, kufuata njia. Hakikisha tu kwamba huwezi kubadilisha hasi kuwa chanya, chanya kuwa hasi. Unatakiwa upachike capacitor kama jinsi ambavyo inapaswa kuwa, ili uweze kuilinda bodi yako, maana kufanya tofauti manake ni utalazimika kuiua motherboard yote. Tazamaji, tumekusha ziweka, tumeshapachika kama jinsi ambavyo tumetoa, na ndivyo jinsi ambavyo unaweza kaingiza ile motherboard. Jinsi ambavyo tumetoa capacitor na jinsi ambavyo unaichomeka capacitor. Ni rahisi sana. Ni kazi rahisi sana, ni ya muda mfupi sana. Almost kama dakika 5 tu hivi hiyo kazi inaweza kuwa imemalizika kabisa, hata kubadilisha capacitor zaidi ya 10 kwa muda mfupi sana. Tumetumia muda mfupi sana, tumekurahisishia muda ili uweze kuelewa. Kubwa zaidi ni kwamba inapotokea tatizo la mashine, ina blink alarm, inapiga alarm ya kuonyesha kwamba hakuna alarm, ili hali ya kuwa alarm ipo na umekwisha badilisha alarm, lakini bado mashine inapiga alert ya kwamba hakuna alarm. Unachotakiwa kuingia ni kuangalia bodi,
kuifungua bodi na kuangalia capacitor, njia za capacitor ziko sahihi. Ukigundua kwamba ziko sahihi, basi kitu ambacho unakifanya wewe ni kuangalia zile capacitor. Kama hata kuna capacitor moja ambayo unaiona kabisa kwamba ina utofauti, basi ni vyema kuitoa capacitor. Lakini kama una mita pia unaweza, kwa sababu kubwa zaidi ni kwamba capacitor inapokuwa inavimba, unaiona kabisa kwamba imevimba, na huna haja ya kwenda shule kujua kwamba hii capacitor imeungua ama imekuwa namna gani. Wewe mwenyewe tu kwa macho capacitor inaonekana ikiwa imevimba, na capacitor ikiwa nzima unaijua ni nzima. Kwa natumia muda mfupi sana kuifanya hii kazi, na tayari unaona kabisa kwamba nimetumia vitu ambavyo si vikubwa sana, si mashine kubwa sana, lakini umeona tayari imekurahisishia kazi na kazi yako umeifanya. Kwa unajikuta kwamba unapata mshiko wako mzuri kabisa. Umenunua soldering wire kwa shilingi 500, umenunua soldering gani kwa shilingi 1500. Angalia umetumia 5500, lakini unakuja kuingiza zaidi ya shilingi 100,000. Kwa hiyo mtazamaji na mfuatiliaji, hii ni njia mbadala ambayo ninakufundisha mimi, na hiki ni kipindi ambacho ni endelevu ndani ya channel yako. Hii ni chumba cha mafundi na ni office machine maintenance. Una chochote, una lolote, hebu comment chini hapo. Chochote kile nitakupa msaada wa kukingamua na kutambua, ama unataka kujua chochote kile, basi pia si vyema, si vibaya pia ukancheck na comment hapo chini ili tuwe pamoja. Lakini pia usisahau kugonga hilo neno subscribe hapo, ili uendelee kufaidika na habari na matukio muda na saa yoyote tunapokuwa tuna update. Tunamalizia kwa kuingiza processor. Tumeweka processor. Unachotakiwa kuangalia pia kwenye processor ni kuangalia njia za processor zinakaaje, ili uweze kuweka processor yako. Tofauti na hapo, maana yake ukiweka tofauti unaweza ukajikuta processor hiyo pia unaiua, unaingia damage nyingine kabisa. Kwa unachotakiwa ni kuwa na utulivu unapokuwa unafanya hizo kazi, usiwe na mawazo sana. Relax, fanya kazi zako ukiwa mtulivu kabisa. Nafunga hivi. Hiyo tunaoifunga sasa hivi ni cooling fan. Feni ambayo inatakiwa iwepo kwa ajili ya kupoza processor. Ama kwenye magari sana wanaita radiator. Tunaingiza power cable yetu. Tunaingiza panel cable kwa ajili ya hard disk, kwa ajili ya CD-ROM. Hiyo tunaoingiza sasa ni kwa ajili ya operating system, kwa ajili ya switch, na pilot nyingine za mbele, kama pilot ya hard disk kama iko imedetect, na upande wa switch, na hiyo tunaoingiza sasa hivi ni panel kwa ajili ya CD-ROM. Lakini tunaoingiza sasa hivi ni power inayotoka kwenye power supply, maana yenyewe sasa ndio inaingiza umeme kwenye motherboard yote kwa ajili ya kusupply. Hizi ni signal. Hii ni signal kwa ajili ya hard disk. Tunaoingiza katika motherboard yake, ili motherboard pia, ili mashine itambue kuwa kuna hard disk. Hapa tunaingiza power. Mtazamaji, hutakiwi sana kuwa na elimu kubwa sana. Hutakiwi kuwa na elimu kubwa sana kwa ajili ya kufanya hivi vitu. Ni elimu ndogo sana, na kuipenda na kujali na kuwa mtulivu kwa kile ambacho unakifanya. Huhitaji, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji, ukasubiri
ajira za Magufuli, lakini pia unaweza ukajiajiri kwa namna kama hii. Tunachomeka power baada ya kuwa tumemaliza kuinsert cable zetu zote na kuhakikisha kabisa kila kitu kiko sahihi na kiko sawia, na tutakwenda kuchomeka power cable yetu ili tuone inatupa mwanga gani. Ukiangalia hapo umeona kama vile imewaka nani blue, tumewaka kijani pale, manake tayari inakuwa imekwisha tupa jibu ambalo linatambulika. Tutakuja kuwasha mashine. Wow. Basi kwa hatua hiyo tu manake tayari tumekwisha faulu mashine hii, na mashine hii manake inaweza kutumika muda na wakati wowote. Naangalia na pilot light ile pale ndani ya motherboard, manake inatuonyesha kwamba ndani ya motherboard yote imepokea umeme na tayari mashine yetu tumika. Mtazamaji na mfuatiliaji wa Mail Online TV, subscribe, bonyeza kengele hapo uwe wa kwanza kupata habari hizi. Karibu. Prismatic.